basi ni Msiba Wa Kujitakia, imeandikwa na D.W. Lutomia. Ni mwalimu, ni mshairi na mwandishi wa vitabu vya Kiswahili. Amefundisha katika shule mbalimbali, miongoni mwazo shule ya wavulana ya St. Paul's Lubino, shule ya wasichana ya St. Mary's Mumias na shule ya upili ya Aga Khan Mombasa. Ameandika diwani ya mashairi itwayo Mwanga wa Ushairi na Mwongozo wa Kigogo, Chozi la Heri na Tumbo Lisiloshiba na Hadithi Nyinginezo. Haya basi, tunaanza. Kilikuwa kipindi kirefu na kigumu katika maisha ya wakazi wa jimbo la Matopeni, labda kipindi wasichokitamani tena katika kumbukumbu zao. Ulikuwa msimu wa madhila yasiyokoma, takriban kila mmoja akiwa amegadhabishwa na hali ya maisha ya hapo walipopaita pao. Matopeni, mzigo zito wa maisha waliobebeshwa sasa walikuwa tayari kutua. Punda akichoka, mzigo kutua. Jioni, Machoka ameketi kitako kochini, amerejea akiwa amechoka zaidi ya kuchoka. Pilka pilka zake za kutafuta kibarua mchana kutwa zimegunga mwamba. Hajui la kufanya, matumbo yake yanateta kwa kushindwa kuhimili makali ya njaa. Hajatia chochote kinywani tangu asubuhi. Taswira ya chumba chake ingeweza kumliza kipofu. Anawaza juu ya maisha yake, maisha ya wasakatoni, maisha ya wanaojiita pangu pakavu, maisha ya wapiga kura, maisha ambayo ni tofauti sana na maisha ya waliowapigia kura, maisha kati ya makundi haya mawili, yani mpiga kura na mpigiwa kura. Yametengana kama mbingu na ardhi. Machoka anabaki kuondoa macho huku maonevu ya kihukumu nafsi yake. Anasimama pale kama kikingi, hasongi wala afurukuti. Akilini mwake anakumbuka shairi alilowahi kusoma. Ingawa hakumbuki wapi, hata hivyo anakumbuka tu lilikuwa ni shairi lililotungwa na mshairi mmoja chipukizi aliyejikatia nakabu ya malenga mteule. Kimya kimya alikariri: mteule, nimechoka kila siku kusikia vireje nchi hakika visanga kupindikia. Tunazidi filisika walaji kujijazia, msiba kujitakia kweli hauna kilio. Iwapo siku utafika rabani tukirimie, maskini tagutuka matongi tuundule. Mato yapate funguka wananchi jione, msiba kujitakia kweli hauna kilio. Mwisho wa shairi. Machoka alikumbuka namna mambo yalivyokuwa katika kipindi chote kabla ya uchaguzi mkuu pale Matopeni. Ahadi za wanasiasa zilishamiri kila pahali. Si katika mkutano ya kisiasa, si katika redio, si katika rununu, si katika mitandao ya kijamii, hadi chungu nzima. Ilimradi pande zote mbili, sheria na upinzani, zikitoa ahadi tele kwa wananchi. Serikali ikijigamba kuhusu namna alivyofanikiwa kuleta maendeleo huku upinzani ukipuzuliwa mbali kauli za sheria na uhaidi na kuahidi kuleta maendeleo zaidi iwapo wakapiga kura wangewapa nafasi. Kinukuu, tunaahidi kutengeneza barabara, kuimarisha sekta ya afya, kukuza ukulima, kuongeza nafasi za ajira kwa vijana wote, kuimarisha sekta ya elimu, kuinua kina mama zetu kwa kuwapa mikopo na kuanzisha biashara, hiki na kile, kile na kiki. Mwisho wa nukuu. Ahadi zote waliahidi kuzitimiza. Machoka alikumbuka kauli ya jirani yake Zuhura aliyeishi kumkumbusha: wetu ni wetu, hata akiwa mbaya ni wetu, hatuna budi ila kumchagua yeye, lisilo na budi kubidi, awe amesoma ama hajasoma, angali wetu. Mwisho wa nukuu. Leo hii hata Zuhura mwenyewe
ya kumchagua huyo wetu. Kwa muda mrefu, Machoka na Zuhura walikuwa kama fahali wawili. Hawakai katika zizi moja. Kisa na maana ni wafuasi wa watu wawili tofauti. Leo hii kinachowaleta pamoja Machoka na Zuhura ni udhikifu. Hali ngumu za maisha, mfumo wa bei za bidhaa muhimu na kutozwa ushuru wa kiwango cha juu na serikali hiyo hiyo ya watu wao. Zuhura alisuta na alisuta nafsi yake. Alikuwa akitazamia nchi nzuri na maisha bora baada ya uchaguzi. Alitazamia watu wake wangezitimiza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni zao. Leo hii amebaki kujuta. Kujuta gaya ya kujuta. Tayari alikuwa amekushafanya kosa. Kosa ambalo alifahamu lilikuwa la kujitakia. Ulikuwa mwiba wa kujidunga usiokuwa na kilio wala kuambiwa pole. Maji yalikuwa ya shamu hakika, katu hawangeweza kuyazoleka. Ila Zuhura alijila waza moyoni, mwana akiengelea paja halikatu. Jimbo la Matopeni lilikuwa limegeuzwa ngome ya wafanyi ya watu fulani binafsi, watu wenye ushawishi mkubwa wa serikalini, watu wasiojali maisha ya wapiga kura kama Machoka na Zuhura. Wapiga kura walioamka kila siku asubuhi ya majuhuu, wakastahimili baridi kali ya kuburata, wakavumilia jua kali la mchana. Zuhura alikumbuka namna yeye na wenzake walivyotunga foleni ndefu kwenye vituo vya kupiga kura. Yote haya wakiwa na matumaini ya maisha bora ya baadaye. Si bora maisha. Kumbe wajinga ndio waliwao. Maisha ya wana Matopeni yalikuwa kama mchezo wa karata. Hawajui leo wala kesho. Mzigo mzito wa maisha haukuwatisha wala kuwakosesha usingizi viongozi wao. Ama kweli mzigo wa mwenzio ni kanda la uso. Zuhura anakumbuka vizuri mazungumzo baina yake na Machoka. Akilini fikra chungu nzima zinampita mazungumzo yao haya. Tulikosea kwa kumchagua kiongozi. Tulimchagua bora kiongozi kwa kuwa ni wa kabila letu. Tulimchagua kiongozi kwa sababu msimu huo alitununulia kanga, sukari, unga wa sima, mafuta na tulimpigia kura kwa kuwa alitushawishi kwa visenti vya kununua tembo. Haya ndiyo malipo ya kumpigia kura kiongozi wa kutumia matumbo yetu badala ya akili. Hali ilizidi kuwa mbaya kila alipokucha. Siku za ukata zilizidi kujikokota. Wana Matopeni walipotathmini hali zao, walifananisha na panya walionaswa kwenye mtego wa uhitaji ambao mishahara yao duni iliyokwama huko kwenye udhalimu haingekidhi. Mahitaji ambayo gharama zake ziliendelea kupaa huku maisha yao ikiendelea kumegwa na tatizo kubwa la ushuru. Wangefanya nini? Fumo matata ndilo jina lake. Mpinzani mkuu wa sugu dunia, kiongozi wa Matopeni. Baadhi ya watu walipenda kumuita Tiba. Sijui mbona wakampa jina hilo. Pengine ni kutokana na umbo lake la miraba minne, ama pengine alionekana kijana ukimlinganisha na sugu. Katika mojawapo ya mahojiano na redio, Salama iliyopo hapo jimboni Matopeni, Fumo Matata Tiba aliwahi kunukuliwa akitoa kauli: "This attitude of voting for the sons or daughters of your community is old fashioned because if he does not have the better policies, you will continue to suffer under his leadership." Huenda wakati huo kauli yake Fumo Matata haingekuwa na uzito wala kwa maana yoyote kwa wafuasi kindakindaki wa Sugu Junior, ambaye alikuwa anawania kiti hicho mara ya tatu mfululizo. Fumo aliona hali ya Matopeni kama kisa cha msitu wa shoka. Msitu na shoka. Miti kutoka msitu iliyozidi kuangamizwa kwa makali ya shoka, lakini miti ilizidi kulifurahisha shoka kwa kuwa
mwili wake ulikuwa umetengenezwa kutoka kwa kipande cha mti. Miti ikafikiri shoka ni mmoja wao. Ni miaka 43 tangu jimbo la Matopeni lililofunguliwa kutoka kukoloni ya walowezi. Nchi ya hayati Mzee Sugu Dunia, babaye kiongozi wa sasa Sugu Dunia. Wanahistoria wanadai kuwa hayati Mzee Sugu Senior alitawazwa kiongozi wa Matopeni baada ya kuachiwa nafasi hiyo na marehemu Zuzu Matata, babaye Fumi Matata. Inadaiwa kuwa marehemu Zuzu Matata ndiye aliyependekezwa na wakoloni kuchukua uongozi, ila alikataa kabisa kuchukua uongozi hadi pale hayati Mzee Sugu Senior angeachiliwa. Alipotoka gerezani, hayati Mzee Sugu Senior akawa maarufu sana kumpiku Zuzu Matata. Ikawa lazima awe kiongozi Mtopeni na kushurutu za wazee na jamii. Isilomudi Mtopeni. Hivyo ndivyo ari yake Zuzu Matata ya kuiongoza Mtopeni iligeuka kuwa ndoto. Ndoto isiyojua wakati wa kuamka. Ndoto inayosemekana ilizua uhasama mkubwa kati ya viongozi hawa wawili. Ndoto iliyomfanya Zuzu Matata kuwa mpinzani wa kisiasa wa Mzee Sugu Senior. Ndoto anayozidi kuiota akiwa mle kaburini. Ndoto iliyozikwa katika kaburi la sahau. Huenda ndiyo ndoto anayoendelea kuiota mwanawe Fumo Matata. Wasemao husema kuwa historia hujirudia. Iweje familia mbili tu ndizo zinazoania uongozi wa Matopeni? Kwani pale Matopeni hapaku akuzaliwa watu wengine wanaoweza kuwa viongozi? Ilikuwa matarajio na matumaini ya watu wengi kuwa Fumo Matata angebwaga chini kiongozi Sugu Dunia. Kampeni yake ilikuwa ya kupigiwa mfano. Sikuambii maono yaliyokuwa nayo kuimarisha hali ya Matopeni. Siku ya kumtangaza mshindi, watu wengi waliachwa vinywa wazi. Ukistaajabu ya Musa, hujayaona ya Firauni. Pale Matopeni, kupiga kura na kutopiga kura ni moja. Uamuzi wa mpiga kura huheshimiwa. Uamuzi wa mpiga kura hauheshimiwi. Ana haja gani ya kuendelea kushiriki zoezi hili ikiwa wananchi wataendelea kulibikiziwa viongozi wasiowataka? Shughuli nzima ya kupiga kura huwa si hoja. Kuhesabu kura zilizopigwa ndio hapo hoja pale Matopeni. Si ajabu Fumo Matata alikuwa na wafuasi wengi, ila kilichojiri hata mwenyewe angeulizwa asingejua na jawabu. Pale Matopeni siku hizi hata wafu kupiga kura kisha wakarejea maziarani. Simu ya Fumo Matata ilikiliza. Kutazama akaona ujumbe mfupi kutoka kwa mmoja wa mwandani wake. Wanafumu, kongole kwa ushindi wako. Ingawa ushindi huo huenda usione jua, kaka wewe ni shujaa. Kisa chako ni mfano tajika wa jinsi ndoto za nia na nia za vijana zimebanwa, zikafinywa na kuzimwa. Mambo yangalifanyika kinyume, basi Matopeni ingalikuwa na hadhi tofauti. Kaka, ndoto haifi, ila vizingiti haviishi daima. Kulibikiziwa viongozi, udikteta, ukoloni mamboleo, yataje yote, ila kesho yote haya yatakuwa marehemu na uhai wao utakuwa katika mbuku ya kihistoria. Ndugu, utavuma kesho, na hiyo kesho viongozi watachaguliwa. Uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Mizani ya ubora wa viongozi hautakuwa kabila lako, ukoo wako, familia yako, nani anayemjua, una hela ngapi. Kesho hoja zitakuwa msingi wa kupimia ubora na wa wawaniaji uongozi. Kwa salamu, Kahini Mlalama. Saa 3 asubuhi, shughuli zote za matayarisho zimekamilika. Kiwanja mamboleo, wanahabari kutoka vituo mbalimbali vya runinga na redio wanaonekana wakiwa katika pilika-pilika za kuandika, za kuandaa mitambo na kamera zao. Ila kunusa shughuli zote za sherehe hii ambazo zitapeperushwa mubashara katika vituo vyote,
kufuatia agizo la waziri wa habari na mawasiliano, ni hafla kubwa ya kusherehekea ushindi wa Sugudunia na kuchaguliwa tena kuendelea kutawala. Inatarajiwa kuwa maelfu ya watu watahudhuria sherehe hii ya Sugudunia kula halafa, wakiwemo viongozi kutoka majimbo mengi jirani, mawaziri, wabunge na viongozi wa kila aina serikalini. Sherehe hii bila shaka imegharimu serikali mamilioni ya pesa. Pesa za walipa ushuru, kina yahe kama machoka na zungura, fununu za wajuao zinadokeza kuwa serikali ya matopeni ndiyo imegharamia nauli za ndege za viongozi wote wa majimbo jirani wanaotarajiwa kuhudhuria. Fununu zinazidi kudokeza kuwa hatua ya kugharamia nauli hizo imechukuliwa baada ya baadhi ya viongozi hao kutilia shaka ushindi wa Sugudunia. Mara ya mwisho sherehe kubwa kama hii kuandaliwa hapo matopeni ni miaka 43 iliyopita. Siku hiyo ndiyo hayati mzee Sugusinia alikuwa ameachiliwa uhuru, akawa anajinasua kutoka kwenye makucha ya mkononi. Leo hii tarehe sawa na hiyo panaandaliwa sherehe ya kutawaza mwanawe. Kiwanjani mambo leo, watu wanaanza kufika mmoja baada ya mwingine. Sauti ya mfawidhi wa sherehe inasikika akiwakaribisha wageni mashuhuri kupitia kwenye kipaza sauti. Mabasi mawili matatu yanaonekana yakiwaleta watu wa kawaida kwenye sherehe. Viti nadhifu vilipangwa tayari kuwapokea wageni. Duhura ni miongoni mwa wale ambao wamefika kwa basi shasha na kushuhudia kuapishwa kwa kiongozi wao. Kwa kuzingatia itifaki, Junior ndiye anayetarajiwa kuwa wa mwisho kuwasilika baada ya wageni wote walikuwa na wananchi wengine kuwahi nafasi zao. Kiwanja cha mamboleo kina pande mbili. Upande mmoja umetengewa waheshimiwa na upande mwingine umetengewa wananchi. Kuna tofauti kubwa sana kati ya pande hizi mbili. Walipoketi waheshimiwa, pametungwa hema kubwa, meza zilizoandaliwa maridadi na chupa za maji na soda kuwekwa juu yake kukidhi mahitaji ya matumbo yao. Askari kutoka kitengo cha fanya fujo uone almaarufu FFU wanaonekana wakipiga doria katika sehemu hiyo tayari kumkabili asili yoyote. Sugudunia amechukua nafasi yake kwenye sehemu ya pili palipoandaliwa kwa ajili ya watu kama yeye. Sehemu ambayo jua kali lilipenya miale yake ya ghadhabu, sehemu ya wapiga kura, watozo ushuru, saa 8, saa 5, saa 6. Maelfu ya watu waliotarajiwa hawajawasili. Sehemu ya watu mashuhuri ina watu wachache tu. Hata viongozi wa majimbo jirani hawajafika licha ya kulipiwa nauli na kumhakikishia Sugudunia wangekuwepo. Zuhura na wenzake waliofika hapa kiwanjani kwa ufadhili wa serikali wamechoka kumsubiri mgeni mheshimiwa. Hata hina aliyokuwa amejiremba nayo Zuhura mikononi na wanja aliyokuwa amejipaka imekwisha anza kudondoka kwa makali ya jua. Mfawidhi ana kibarua kigumu cha kuwatuliza watu huku wakiwaomba wawe na subira. Akinukuu, tuwe watulivu jamani, subira uvuta heri. Mgeni wetu mheshimiwa Sugudunia atafika wakati wowote kuanzia sasa. Subira, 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 ndugu zangu. Mwisho wa nukuu. Mgeni aliyesubiriwa kwa muda mwishowe aliwasili. Safara mkubwa wa walinzi wake ilipatana naye, ulinzi mkali ambao ungemzuia hata nzi kupita karibu naye. Hivyo walivyo waheshimiwa, wakati wakiomba kura watatangamana na kusalimiana na kila mtu. Wakishapata walichokitaka wanajitenga na umma kama wagonjwa wa koma. Sugudunia alipigwa na butwaa, hakuamini aliyoyaona. Ukumbini vitu vinamkodolea macho, sauti ya wananchi zilisikika kwa mbali. Siku hiyo jioni
vyote vya habari vikiwemo vya kimataifa vilitaarifu viongozi wa majimbo jirani wasusia sherehe za kuapishwa kwa